Hapo yeye yuko, sisi hatutoki. Na mimi ni mzee wenu namwambia ukweli, na sitaki kuwadanganya. Hakuna mwaka wa 2027 mtu akwambie atatoa huyu bwana ni ngumu, na ndio maneno bwana Msali alikuwa anawauliza. Yeye tulijaribu kumweka nje. Alipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ila haina mai. Wacha tusimame hapo shikarikario. Sisi sote tuwe kitu kimoja, viongozi ya Waluhya, viongozi ya Waluhya, viongozi ya Western, wote wamekubaliana watafanya kazi pamoja nyuma ya Mheshimiwa Ruto. Asante.